mutabania witu wa umunde. Hallelujah. Amen. Mutabania mubake mauta ni ngai lakini wa mwanake kwa ya mundu wa mwanake nundu anake matangeawa nogeria maiku maikala kalia twili tunatubwala windu bya mundu ya ewe bya mundu hanake matangeawa batena ngu mundu akoma na Yesu no mubindu wapi. Amen. Lakini tungia ngai mube nundu mwana glogeza ndalika na Yesu Etheo mundu useless. Aibitela baisola namba 8. Amen. Lakini Yesu akomana nake na mubono cha. No mundu ona akukebeti weba Yesu no abono chona mano lagu na sindu ikabenduka. Amen. Hallelujah. Na ndi ni mundu musomu. Ni mundu musomu ngayeta ame asomu na mate asomu. Amen. Lakini yu mundu tienda amba utabwa bono sumu iguata musomu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na nundu no mundu mumwezi ndi na unya na kuya getui. No mundu mumwezi. Hallelujah. Akaini mutabia kangu tabia bina yemwe. Nogetho inena no bindio kangaiwa ka. Ate mundu mwowe akaoa. Mbaka akaoa akili ugethi andenende. Pai mundu utenda siana siage siendete neza. Pai mundu. Yona nyabi njiba ithanu kango gethi egoti na mabati. Ona mwitu yake ba endiyo. Kobe mundu mutuma wana moi kotetha wayenda siana siage jineza. Unabizia sio bagumi na gumu yona yadai moi. Moi yada wayenda siana siage jineza. Na baikendo kenge chesa utwa siana neza. Ekota ngiyo. Baikendo. Kewe wabawone. Kawo yuone kaya kasi yuone kaya konza. Katiweke mundu tema na kuna siye mundu museo. Amen. Na koma nana mathezi. Kwa tabia mundu mathezi. Na kayu dina muyasi ya teuma mathezi. Teuma mathezi. Paikuuma mathezi utemo tangi. Teuma mathezi. Nundu tueno tangi hiyo. Na baikendo meka. Amen. Amen. Mathezi. Amen. Hayo kila jowe basi taweka mathezi ukatia. Mathele medela jao. Udemu tangi kwa troli ya siyo mathele. Ndio hivi kama usema ikuoa. Mundu bayambia wo. Lakini muona kilauni cha Yesu. Nimekunza. Wewe mundu nimekunza. Wewe na mwana waku mundu no heke hata. Ndo atangiwe. Na ngena mwana muso. Kwangulilie mutumia. Wewe babukuru na akao mukulie we ni makosa mwana waku yonga magetani ki hata bani. Ni makosa kunga makuta bani. Mutangi na mwike neza ndi Yesu nundu akangutabie. Nyendu kone na banasia bakeza Yesu neneze yenda tonda ni dhanale kile siengui na ndipo tanga. Amen. Weza ule mundu ayunga mabane ni hata bani kwa sababu ameona wema wa Mungu. Mwambie mtu wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Emmanuel akadhiye ba kaya no na yundu kwa dia kibeti. Bendu ya mundu mwe baba ingwe. Baba imche. Baba ndiye dangu. Yes. Na yundu ne dangu katena ngwe. Yes. Nundu baba ichao. Baba sindu mseo. Amen. Amen. Na hivyo na isie tunakuwa nogetha wai wandia. Miaka esu yonda wibao na thona okio miaka etano. Tuneona sindu mseo utangi yoni utona kwenda utangi yona cha uzino. Wana nuunga mitezi tuwaiti jutilo na ndao. Ni chao. Wiki nuneona kiseo utangi yoni besindu mseo. Kwa unienda ukilio moko makutuko ni Yesu moko dienda umwete muneni wa umunde ulana gatiunge. Hallelujah. Ni jamaa widula witha mindia ni one journalist yitukuwe mausini watu ikazi ya kuya matandaoni na Yesu ni museo. Hallelujah. Namu ya mkalimani wake. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe watu wa vino. Bwana Yesu na taiwando mabino. Bwana asifiwe tena. Bwana Yesu na taiwando. Let us clap for Father. Tukuni makofi tatari tu. He has done a good work. The work we are Muslim. He's a father to many people. Ni tata wa ando wenge. He has mentored many people.
no Soviet and wingi. And we are so much grateful because of you, Dad. Na twina utani mwenena nundu wako todi. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo kama jina langu naitwa Alex Waita, na sitoma kwa naitwa Rembala. Alex Waita is just a simple young man. Rembala no mwana ke munene. A man who is so in love with God. Mwana ke olawe ndete ngai mono. Yes, I'm so in love with God. Hallelujah. Ndete ngai mono. I didn't mention anybody there. I've said I'm in love with God. Hallelujah. Amen. In love with Jesus. Hallelujah. Tuandane tanankai. Hallelujah. Amen. Ndina weta mundu ngibukando na salonkai. Hallelujah. Amen. Then today by the grace of God, I just speak the word of God for around 10 to 15 minutes. I just want to introduce the topic, then my father will come to conclude. As I've said, I'm not a preacher, I'm not a pastor. I'm just a simple young boy who is in love with God. Hallelujah. Amen. God is good. So today I want us to dive into the word of God. From the book of Numbers chapter 20. Numbers. Hallelujah. Amen. Thank you, Pastor. Thank you. I honor you so much. Thank you. Before we go to the book of Numbers, I want us to look briefly into the book of Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 21 to 34. And then I will read in English. Now when Jesus had crossed over again by the boat to the other side, a great multitude gathered to him, and he was by the sea. And behold, one of the rulers of the synagogue came, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet. Verse 23. And begged him earnestly, saying, My little daughter lies at the point of death. Come and lay your hands on her, that she may be healed, and she will live. Verse 24. So Jesus went with him, and a great multitude followed him and thronged him. Now a certain woman had flow of blood for 12 years, and had suffered many things, spent all that she had, and was no better, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. Verse 28. For she said, If only I may touch his clothes, I shall be made well. Verse 29. Immediately the fountain of her blood dried up, and she felt in her body that she was healed of her affliction. Verse 30. And Jesus, immediately knowing in himself that power had gone out of him, turned around in the crowd and said, Who touched my clothes? But his disciples said to him, You see the multitude trudging you, and you say, Who touched me? Verse 32. And he looked around to see who had done these things. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. Then the last verse. And he said to her, Daughter, your faith has made you. Go in peace and be healed of your affliction. Hallelujah. Amen. Let us pray. Our Father, our God, we thank you for this juncture. We are going to speak of your word. Oh Father, I pray, let me speak nothing but your will. Let me speak your words only, my Father. I pray for the spirit of understanding and revelation. Thank you because you are a good God. In the name of Jesus we have prayed. Somebody shout amen. So here the Bible says, in the book of Mark chapter 5 verse 21, 234, it is a topic or it is a story that I love so much. It is a story about the woman who had the flow of the blood for 12 good years. Huyu mwanamke alikuwa amekaa
alikaa miaka mingi, mundu mukoyo akalite miaka mingi akiwa mgonjwa, akiwa anatokwa na damu au muoni ndakame kwa miaka 12. miaka 12. Maandiko inasema kana kwamba Biblia yasema alitumia mali yake yote kwenda kutafuta matibabu. atumie mali yake yote na maana uiti. Alienda kwa waganga wote, alikuwa kwa wachawi wote waliojulikana, kwa madaktari wote wa eneo hilo. daktari sonde zake sioke. Alizunguka dunia yote hakupata tibabu. Basi anasema hivi, Biblia yasema siku moja akasikia Yesu anapita, lakini akajingania ndani yake akisema, nitaenda nikaguze pindo la vazi lake. Haleluya. Amen. Leo kuna wito. Wito wa kwenda kuguza pindo la vazi la Yesu. Maana ukiguza pindo la vazi la Yesu, something is going to change in your life. So the Bible says, and when she touched the throat of Jesus, the fountain of her blood stopped immediately. Ikasimama hapo kwa hapo. Ni nini ilifanyika ikasimama hapo kwa hapo? Wakati alipokuwa anaenda kwa wachawi, kwa waganga, hakuwa anaweza kupata tiba. Lakini alipoguza Yesu tu hivi, Biblia inasema damu ilisimama hapo kwa hapo. Haleluya. Amen. Ikasimama hapo kwa hapo. Leo hii nimekuja kuambia kana kwamba kuna Yesu ambaye unaweza kuguza sasa hivi. Ukimguza tu hivi, maisha yako inabadilika ghafla. Wengine wetu tulikuwa watu wabaya sana. You are great fornicators. But when we touch Jesus, hiyo mambo yote ilisimama hapo kwa hapo. Watu wengi tulikuwa watu wabaya sana. Tulikuwa wagonjwa sana. Lakini tulipoguza Yesu tu, mambo yetu yatakuwa sawa. Swali leo nimekuja kukuambia mtu wa dino. Ukiguza Yesu wewe kijana, wewe mzee maisha yako yameenda kombo. Ukimguza Yesu tu, mambo itakuwa sawa. Maandiko inasema na mwanamke akajinenea ndani yake, akasema nitaenda niguze pindo. Niguze pindo la vazi la Yesu. Ukiangalia ni mwanamke vizuri, hakuongea tu kwa kawaida tu. Aliongea kwa imani. Alichukua hatua ya imani. Baada ya kutaabika katika mambo mabaya na mambo ya hasara. Baada ya kupata kwamba kwa wachawi hakuna msaada tena. Baada ya kujua kana kwamba kwa wale waombezi hakuna msaada. Alikuja akajinania moyoni mwake. Akasema nitaenda nikaguze pindo la Yesu. And I love the faith in this lady. Ninapendezwa na imani ya mwanamke huyu.